Chai One TV, blandi ufu blande. Na mpenzi mtazamaji wa Chai One TV, ni live kabisa kutoka viwanja vya Zimamoto Yanga. Sasa tumekutana na mheshimiwa hapa, mheshimiwa Shikamu. Marhaba jambo. Hebu niambie kwa majina unaitwa nani? Naitwa Roland Mwaliambi. Hebu niambie leo kuna nini hapa? Leo hapa kuna shughuli kubwa kimkoa ya kuzindua vifaa vya marathon. Marathon ya kwanza kabisa katika manispaa ya Shinyanga inaitwa Shinyanga Madini Marathon. Kwa hiyo leo mkoa baada ya kuona juhudi za vijana wa hapa katika kuanzisha marathon, wameona ni vizuri wakashiriki katika uzinduzi wa marathon ya Shinyanga Madini Marathon. Hili ni tukio la kwanza kufanyika mkoa wa Shinyanga, marathon ya kwanza kabisa. Hebu niambie, tunatarajia nini? Tunatarajia wananchi wa Shinyanga washiriki kwa kiasi kikubwa, lakini kwa vile ukimbiaji huu unaendana pamoja na kampeni ya kuchangia watoto wenye utapiamlo katika mkoa huu, basi matarajio yetu ni kwamba watu wengi watajiandikisha na watashiriki marathon wakati huo wakichangia watoto wenye utapiamlo katika mkoa wa Shinyanga. La kuambia kuhusiana na pia hivi karibuni tunaenda kuhesabiwa. Hebu niambie, unawaambia nini wakazi? Shinyanga Madini Marathon imekuwa inasambaza ujumbe. Hatukuanzia tu na masuala ya kukimbia. Tumeanzia na mambo mengi, shughuli za kijamii, tumepanda miti, tumetembelea vivutio vingi vilivyopo katika mkoa wa Shinyanga pamoja na sehemu ambapo madini yanachimbwa. Kote tumetembelea. Nia yetu ni watu wa nje ya Shinyanga wajue shughuli zilizopo katika mkoa wa Shinyanga, lakini pia tumekuwa tunasambaza ujumbe wa watu kuhesabiwa katika siku ya sensa tarehe 23 mwezi wa 8 2022. Wananchi wengi wameonyesha mtindo mzuri na wamekubali kwamba watahesabiwa hiyo siku. Okay, asante. Asante sana. Na mpenzi mtazamaji wa Shai Live kabisa kutoka viwanja vya Zimamoto Shinyanga Tanzania, na itakuwa special. Endelea kufuatilia Shai One. Shai One TV. Blandi ufu blande.